Madam, you go and take up. You make up on Unga. Unga iko. Iko. Unaweza nikopesa tu. Ai ya pana. Pesa sana. Ai ya hivyo zekana. Ai last time ulichukua sukari, majani na mkate, ukakaa 1 month bila kulipa. Sasa nakutrust aje. Lazima ni trust. Naomba naomba trust. Okay. Hivi nimepigia simu saa hii. Nikambia Unga ugali imeisha. Na sasa watoto hawana ya kula. So nisaidie tu nikakuletea. I will make sure sana. Ni last time ulivyo tu vizuri na ukuleta pesa. Kuna kazi. Kazi ya duka faida ni kitu kidogo sana. Sasa ukidili na pesa. Na replace stock na nini? Acha nikuambie customer. Kuna customer nimebebea makana hii bibi yangu. Kaniambia pesa niende sana. Na nimembebea gunia 5. So ni mia ngapi? Hata nitakuja hapa na nifanye shopping. So tafadhali nakuomba u make sure nitakuletea hiyo pesa. I will make sure utaleta. Nitakuletea leo saa 8. Leo saa 8. Tusikosane. Tusikosane aje. Tusikosane. Mtu mkubwa. Nipeka kilo moja. Sitaki kilo 2 juu. Amu nipe, fanya hivi, nipe hiyo kilo 2. Hiyo kilo 2. Aki na customer umetu meza hii pesa. Nitakuletea, ni mimi nimekuambia hivi. Saki tukosane. Hatutakosana. Si unajua kuna kesho? Sawa. Erumexua nimeleta hii pesa. Sawa, sisahau. A few moments later. Nimeskuru by the way, umenisikiza leo. Ya santi. Sikuwa na... Nini ya nini? Teni ya nini? Si unipea unga? Unga nitutaji. Ngati. Eh. Ah wewe kwani uko na wazimu? Kwa nini? Sasa unaniambia kwani huku soma news jana? Unga ni tutaji. Serikali ilisema uga za aina so. Ni kwa serikali. Si serikali. Sasa unaniambia nifanye nini? Niacha umba yangu kwa pesa yako. Hawana mista. Niacha umba yangu. Wewe, madam. Mimi hata sitawai kopa kwa hiyo. Hakuna umba yangu hapa. Hakuna umba yangu hapa. Sitawai kopa tena. Hakuna umba yangu hapa. Sitawai kopa tena. Kumbuka hali ya sawa, usikurudi hapa lakini nilipe tutaji. Waliaguza na shilingi 2. Madam, usirudi hapa. Ukaniuzia tutaji ndio. Sasa leo unataka kuniuzia tutaji. Nilipe tutaji, kwa ni tutaji. Hakuna umba yangu hapa. Hapana, mista. Hakuna umba yangu. Hakuna umba yangu. Madam, mimi hii ndio pesa hii sasa hii. Hakuna umba yangu hapa. Sawa. Fanya hivi madam, nipeleke polisi. Kama wewe ni mbaya, nipeleke polisi. Niende niseme, sikiza kwa news, ukasaini so unajaribu kuniambia nini? Wewe chunga sana. Sitawi kopa hapa kwa hii duka tena. Unakuwa na tabia mbaya sana. Sasa jana juzi kubuka. Uko iko imeaguzwa na silikibiri. Nimesema sitaki maneno mengi ni petu 30. Uko ni 30. Uko iliaguzwa na silikibiri madam. Ulikuwa unaniuzia tu 30. Unaona mimi nimenyamaza unasema mimi mjinga, si ndio? Jana niliona kwa news. Nikaambiwa nikaona ukiuziwa tu 30. Wewe report. Hata nimeenda kwa report. Sema santi ya bunda ni mateke. Sitawi kopa kwa hiyo duka tena.